Wazangu salamu kwa ndugu wote Muislamu wauza swali akamba kwamba Sheikh ambaye kwamba Chijego ada hapo swali kwa Sheikh Chijego mwana Chijego Sheikh mwana Chijego ada hapo swali kwa ndoa ya kihalali alebwa mwana sio ni mvere kwa na vero sasa ambaye kwamba hiyo ina vere ana mali ada hapo swali kwa nani Chijego hicho achikureba ndoa mali Chijego hicho madhambi yake chichake na mami yake au mwereke anaoingilia madhambi hana madhambi mali. Yeye ambaye kwamba hana madhambi mali. Yaani anakusudiwa naam. Yakaidi kwa Mzungu Salam, swali hiyo ambaye kwamba ndanga kupanwa vile saa sawa. Kuna kauli za watu wa kulonga batil. Ugamba kwamba Machijego kaneva anafanya kazana. Anadugwa. Yaani mamnyake amtarishi za khuni za kiyama. Mamnyake amenora zikhuni. Zia ambaye kwamba kunga kasoma na mamnyake yani amtarishi za yeye. Nyanya longeri mara kwanza. Kuna aya Qur'ani kulonga hivyo male. Kuna hadithi kulonga hivyo male. Ieta ngwe ilmu nafsi. Yani ni ilmu ya mawazo wa fikra za watu. Yani mwanachijego kaneva anafa wa awamwereke. Yani atarishi za mkuni zao akuma kasomero hiyo. Kwani yeye akagoka mshega ya katika mkuni kabanga mwela mtireke. Ana shida gani? Maka mulihe kulimane ni badhi. Ya kaidi kwamba Chijego kaneva anafa hiyo. Paka faraan fungate yose ambe kwamba yani hawana kheri familia hiyo hiyo. Iyo na pia ni kauli batili kulime mwa ambe kwamba dinita. Chijego kaneva ni machi kareko kwa sirambaya, kengira kwa sirambaya. Kaonekana ambaye kwamba mamnya yake kapilika usazi ama mamnya yake ambaye kwamba kapolomoka katera niyo ere kwa machichi na wengi obrada na chichi ambaye kwamba mvijie wake watano warepo sana kabisa ya lazima wasolibu maka machichi kama huyo kaneva anaweza kwa sira kama hiyo no abo kama mjima no akula no ambaye kwamba ni futura matombo yani eti alisha sana kabisa kwa kusolibwa mgosi wa Kiislamu wala huyo sana kumsoa na shida mali hali ambayo kwamba anakusoyuka wala uchijego wake kurebando wa mali makosa haingirema makosa yastabti mwana mamnya kachichi akawa mareke na ingire makosa ama hii hana madhambi male anakusoyuka ambayo kwamba yani hali ndo wa Kiislamu Mshallah taala naam.